chenye unaenda kusikia. Sikirie sina tamani. I'm praying to God like this because I'm miserable. Nia moja, wazo moja, roho moja. Nimebaki nawe Mungu, nionekanie kwa haya majungu, niondolee machungu. Walonikosea nisamehe, meacha nyingi starehe. Ilikuwa kila siku sherehe ya mvinyo. Sasa kiona kesho sherehe za neema inatosha. Najua unanipenda Mungu weni upendo. Tusimulie kwa matendo, siyo skendo. Nikuwe able to tell a joke, not a lie. Eyes above the sky, tajiri tosha kuwa high. Tunafanya unachofanya ili tuwe mahala pazuri. Tunakulikea, maeneo ya ufahari wa Mungu ndio tunahitaji. Taja kwa uzuri wa Mungu. Shikilia neno kama rungu kwa masai. Chukua tuwa nafsi na juu. Yeah, tunachunga tusijitie doa. Do it like there's no tomorrow. Angalia maendeleo ulifollow. Uamuzi wa hiari yako. Usiwari kwa chochote, omba kwa vyote. Focus kwa true things. Living like kings, working like slaves. I'm a human being, even though na behave. Umoja wetu fani sikubwa. Mungu karibu na sikuliko rafiki zetu. Natuona watu raisi ila tuko tofauti nao. Yeah, to put a fault in now. Dear Lord, this is good. For what we're about to receive, may the Lord make us truly grateful. Amen. Oh Lord God of our ancestors, you rule in heaven over all the nations of the world. You are powerful and mighty, and no one can oppose you. You are our God.